Imba kwaya alafu anatoroka hiyo kanisa anakwenda. Kuna mwingine anaingia katika dini ya Katolika, nia yake tu ni moja, akule tu sakramento aone vile ina test alafu anatoroka na kwenda. Hata kama mjumbe wenu huyu ameungana na sisi, bado mimi naona imani yake si kama yetu sana. Mkienda kupiga kura mchunguze yeye sana. Kwa sababu mpaka saa hii mjumbe wenu hapa ule Alfred Keter, yeye mlimpatia yeye miaka 15 kuwa mjumbe wenu. Miaka 10 kuwa mjumbe wenu, anatafuta nyingine ya 5 ikuwe ya 10. Ikuwe ya 15, si ndio? Na kazi yake aliwacha, kazi yake ilikuwa saa ile huyu gavana sana anajaribu kuchunia matunda watu hapa ya Nandi County wote, kazi yake ilikuwa tu kufuta suruali ya Sang. Hata Sang anawacha kuchuna matunda, anazuia uchi yake, hataki wale watu waone. Na alikuwa pia akomee hapo. Anakwenda, kuna wakati watu walikuwa wanashiriki ibada ya kwenda mbinguni. Wanashiriki ibada ya kufukuza mapepo. Lakini vile mnajua, kuna kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanashiriki ibada kila siku, ibada yao si ya kwenda. Ndio wale watu wanaimba ndio kamata roho mtakatifu ashukishe William alikuwa mjumbe yenu wa Alfred Keter. Sasa mimi nikasema Mungu, mimi nashukuru chama ya UDA, nashukuru National Elections Board ya UDA. Vile huyu kijana aliaga, wakasema hatuwezi tukafanya uchaguzi hapa mpaka kwanza ile uchaguzi iahirishwe, tuzike huyu kijana alafu tupange timu ije kuja fanye uchaguzi tena. Hawa watu wa NEB na chama ya UDA, pongezi. Tofauti ya chama ya UDA na chama ya ODM, tofauti ya William Ruto na huyo mganga wa utendawili ni kwamba yule mganga anapenda marafiki zake zaidi kuliko wananchi ambao ndio wa muhimu zaidi. William Ruto anapenda marafiki zake, lakini anapenda wananchi zaidi. Na ndio maana sisi tumesema, hata kama wananchi mmechagua makanga, hata kama mmechagua mtu ambaye anasukuma mkokoteni, huyo ndio atapatiwa tiketi ya UDA, na akue mjumbe, akue governor, ama akue women rep, hakuna kubadilisha hapo hivyo tena. Watu nani hizi tunaelewana? Ya mwisho, alafu niende nikae chini. Huko nyinyi mnajua zamani huyu mganga ya mitandawili huyu alipigana na Moi. Moi akamshinda. Akapingana na mzee Mwai Kibaki. Mwai Kibaki akamshinda. Akapingana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amemshinda. Mungu ndio huwa anachagua viongozi. Mimi nafasi ambayo nimeshikilia hii nimepewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye amechagua huyu gavana Sang na Cherargei na viongozi wengine tano. Sasa huyu mtu ya mtindawili amejaribu kuwa rais wa nchi ya Kenya miaka zaidi ya 25 akishindwa. Please, Mungu mwenyewe ndiyo hapendi huyu mtu ya mtindawili akuwe rais. Mahali alikosea Mungu sisi hatujui, pengine hawa mapadri wanatuelezea huko mbele. Na wakati alikuwa na gari yake ile ya NASA, ile gari ya NASA ilikuwa na Wetangula na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi, wote walikuwa wanaunga yeye mkono. Na hiyo gari, injini ya hiyo gari ilikuwa ya Moses Wetangula. Moses ameng'oa ile injini, sasa hivi tumefunga kwa UDA kwa gari ya Kenya Kwanza ambaye driver ni William Ruto. Musalia Mudavadi share yake kwa NASA ilikuwa ni matairi yote 4. Yote alishang'oa kwa hiyo gari, tumefunga kwa gari ya UDA driver akiwa William Ruto. Huyu Kalonzo Musyoka alikuwa na turbo ya kuongeza nguvu. Amehangaika nayo kwa barabara kwa mfuko wa juu aende left ama aende right, tumeambiwa imeharibika juzi amerudi kwa Kagoneli lakini haifanyi kazi. Sasa yeye atatushindia wapi? Kura ya William Ruto kwa mkoa wa zamani wa Magharibi ni 95%. Na mimi nataka kuambia hapa Bonde la Ufa, msipochunga, musipotoka 100% mpige kura,
utakuwa na aibu hii Kenya kwa sababu Central Province itapea William kura nyingi zaidi na sisi mkoa wa Magharibi tukipatia William kura mingi zaidi kuliko county za hapa Rift Valley yinyi mtakuwa na aibu kubwa sana. Na ya mwisho alafu nje niketi nimeona kale bukusana amesimama nyuma yangu. Kuna hii mashine ambayo imekuja hapa ambayo inachuna hii majani chai. Hii mashine hii nimeataka mlete mjumbe wenu wa Nandi Hills hapa ambaye tutapambana na yeye kwa mwana wa Kora. Ndio tuweo mashine tutafute mbili ya yeye mashine iondolewe watu wa kawaida waendelee kuchuna ile majani chai. Usitupatie mjumbe ambaye broker ambaye sisi tukijaribu kusukuma yeye anakwenda anachukua pesa alafu anasema mashine ikuje. Simoko na mnajua yule mjumbe ambaye alituacha bunge tukipambana na wale wakora ya mashine akaenda kuchukua pesa nyingine hapo Central Bank. Lakini yule jamani mkali sana bwana. Mungu awabariki sana.